Yo, what's up my people? Welcome back to our channel. It's your boy JP. And kama kawaida, we did the 254 way. I'll see you. Yeah, manze, leo niko hapa hivi ku react kwa TikTok video zingine kali, deadly. Gori waku. Anyway, leo tunataka kuelelea Pastor Kanyari. From pastor to comedian. Wait a minute. From Pastor Kanyari to Comedian Kanyari. Ngori sana. Yani mlichangia the late Brian Chira 8 million. Over 8 million. Sasa mapastor wameacha kanisa wanaingia TikTok. Na ni kama huku TikTok kuna sadaka. Okay, atutaki kuongelelea controversial life ya Pastor Kanyari. Tunataka kubonga on his life hapa TikTok. The life of Pastor, the life of Comedian Kanyari, hapa TikTok, vila napeleka waumini hapa TikTok, and it's like umse anatengeneza pesa mingi sana hapa TikTok. Na before I join TikTok, I make sure I'm join na maguru, maguru, the real G's kwa TikTok, akina Nyako, baba talisha, na choku mwenyewe. Na mzee ni mjanja, at the end of the video, tutajua mbona alijoin TikTok. Stay tuned. So guys, before we check out the first video, let me give you a hint. Please, don't watch this clip with a religious mind. Please don't. Hapo utakuwa unajitafutia ticket to hell. That's a hell warrant. It's a hell warrant. Well, watch to your video, watch your clip, come say, and I watch Churchill Show, Eriko Mondi, ama tu siri singine flani. Let's go straight to the video. Tusikie vituko vya mtumishi wa Mungu. There we have it. Fire hapo. Kwa comment sema fire. Nimekwambia leo kutaharibika. Toa pepo kwa matako. Toa hiyo pepo kwa matako. Tingisha hiyo matako yako. Dio hiyo wale wamelana eh. Wale wamelana eh. Choma matako. Wait. Choku anafanya nini? Anarombosa. Anaombewa. Imagine. Anarombosa na anaombewa. Choma matako. Nisaidia ni fire. Saidia fire. Sasa tunatupa guruneti. Papa. Bomb dio hiyo. Fire. Tupa bomb. Nisaidia kutupa bomb. In Jesus' name. Tumania. Sunaona, Choku, I told you, nimekuja kukomboa TikTok. Walai, mimi naisha. Let me tell you something. Unajua Pastor Kanyari, hii si maombi. This guy is enjoying. Pastor Kanyari, hakuna maombi anafanya hapa. This guy is enjoying. Umse, anaenjoy vile Choku anatingiza. Like, anaenjoy tu vile Choku anatingiza haga. Hapa hakuna maombi kabisa. Na design Choku anatingiza. Hadi ni kama hizi mashetani zinamuingia. Hata zimtoki, like, zinamuingia tu. But like, okay, I know praying is not a laughing matter, but then... Mimi nimecheka, God forbid. Na wewe Pastor Kanyari, wewe mimi kazi jenda heaven. Nikienda hell ni wewe. Pastor Kanyari. I wish Brian Chira angekuwa. Ngambia Pastor Kanyari, wewe una maisha. Wewe pastor una maisha. Brian Chira angeambia Pastor Kanyari eti ana maisha. Lakini na huyu jamaa is very clever. Unaona na justify vile anaingia, ndio maana ameingia TikTok. Ana justify ati amekuja TikTok kukomboa. Lakini anyways, let's check the next video. Umse ako na vituko kabisa. Fire. Wewe type to fire hapo utaona. Type fire. Ukitaka wenda hell, type fire. Imagine Kanyari took his time ku advise Waschana. Acha tusikie kwa hii video the advice. Chana msivae suruari. Tembea bila suruari. Hiyo ndio nimesema kama prophet. This is a prophet of TikTok, prophet Dr. Vita Kanyari. Kaa bila suruari. Na mtu wake akikuuliza muulize kama atakununulia. Akikununulia na asikununulia ambao. Na sio suruari anunue. Ni atoe kitu. Akitoa kitu huyo mtu ni mtu ambaye ako serious. Ati
Ati wasichana msivae ngodha. Mimi hapo sitasema kitu. Hapo sitasema kitu. Comedian Kanyari ameshamaliza. Ati wasichana wasivae ngodha. Madam, hebu mseme kuhusu hiyo advice. Mtaifollow ama mtaachana nayo? Lakini Pastor Kanyari atafanya nifike mguni kani mechoka. Juu nitakuwa nimecheka huku sana juu ya manene yake. Anyway, leo mimi naisha na hizi stories za Pastor Kanyari. Not even Pastor Kanyari, Comedian Kanyari. Guys, nimecome to realize something. Hii maisha inakuanga na life cycles ngapi? Tatu. Before kuokoka, after kuokoka, and then hii ya mwisho after kuokoka, tena kutookoka. Ami inaitu aje, hebu mniambie inaitu aje. So, let's check out life ya Kanyari before aokoke. Before aokoke, alikuwa ngaje, aje tusikie. Kele. Kwa tukienda ku have fun, wakati kuna lala na yeye, sikuwa nimeokoka. Hei apigi kelele, atoi sauti, anakaa ni kama amekufa. Maka anakaa. Unajua hata ni vizuri upige kelele, at least you entertain me. Hata kama there is nothing I'm doing important when your nation is celebrate. Jifanya tu, lakini sasa huyu alikuwa na lala hini. Alalala na anangorota kama gundia. Wewe unapiga ukimaliza kupiga. Okay. By the way, anaongea na nyamaza kabisa. But let me tell you, nikamwambia please, kuanzia leo nakuomba kwa unyenyekevu, hata kama ni 1000 ndakuwa nakupatia ama 10,000 ama 20, kuwa tu unatoa sauti. At least. Kwa tu ya doa zaudi at least. Hata vile I feel like a man. Unajua kuonge ukweli, ukilala na mwanaume na ukose kutoa sauti, kusema ukweli unamaliza huyo mwanaume nguvu. You are finishing that man. Huyo mwanaume anaanza kuona ni kama anadharaulika. Unadharau a boy child. I'm telling you Chris, that's true. Hata kama ausikii kupiga nduru, wewe piga ili ya enjoy. Ndio unaona sasa anaweka nguvu. Maana anaamini ya kwamba anafanya kazi. Hey, lakini sasa usipige hiyo nduru ukue kwa nyumba ya mabati. Utakosesha amani my neighbor. Umseni comedian. Watu wenye wanaishi kwa aluminium apartment. Tumnakwanga na kutu. Kube. Unaweza pata jirani yako weka volume. Stima ilikuwa imepotea. Kanyari ni comedian walai. But mademu wa Kenya wote ukwanga hivyo. Wanakwanga tu biashara. Mademu wa Kenya wote ukwanga hivyo. Ukitaka dem anawika. Mwenye unaweka volume to the full. 100, 150. 150% volume. Like unaweka, achana na hizi ufa zenye watu wazitekwa na graduate naye. Like home theater, unaweka volume yote. Enda Uganda. Au madem huwika. Ukitaka dem anawika. Wa Uganda huwika. Adi. Wana. Hey. Wa Uganda. Pana. Hapa Kenya wako biashara. Wa Kenya wako biashara. Tell you right now. We don't care. Let me tell you. Skipa Stakanyari ati alikuwa na morota. Nasegi. Hapa Kenya, uko hapo lakini, anasoma gazeti, anakuambia ukimaliza nifunike, nilale. Imagine, ha? Uko shughuli lakini, anachat, anareply text. Unakaa mtu mwenye afanyi kitu. Ati ukimaliza nifunike, nilale. Pastor Kanyari alikuwa na ngorota. Maybe alikuwa amefaint na hatujui. Anyways, as I turn in the next video, it's comedy. Lakini Kanyari ni kalewa wa Kingfisher. Haongelei kitu hajai jaribu. Hata saizi najua anapiga shots. Najua saizi anapiga shots. Umse ni kalewa wa Kingfisher. Anyway, acha tusikie kitu Kingfisher ilimfanyia. Na siri ya Kingfisher ilikuwa gani.
Let's check the video. It hili tengeneza mchana mpaka aitane. Aitane sauti ya kikisi na kikorea na kivietnam. My God, thank you Rush for the cave. Rida, thank you for the cave. Ati nikabue hili ni tengeneza mchana mpaka aitane sauti za kodo, za ngombe, za be. Eh? Watue zigiri hata za Vietnam, za Botswana. Nikabue ni kunywe Kingfisher. Nikwambia nilikunywa Kingfisher mbili ya raka kwanza alipo umekuja asante tukaingia rumu kachakacheka nikamwambia kwachia kidogo kuna mtu ananiita hapa nje mpaka mahali kulikuwa nauzwa pombe nikanunua Kingfisher mbili kakakakaka ya kwanza ya pili kakakakaka alafu nikaenda sasa tukakaa tukiongea masaa ya kufanya hiyo kazi nilingorota. Nilikumbuka kilipiga-piga asubuhi akiniambia naenda kazi. Nikamwambia unaenda kazi na bado hatujaanza. Kanaambia bye bye tafadhali. Mimi nakwambia kwa siku hiyo hata sio kuokoka ilisababisha niacha pombe. Niliacha hiyo siku nikasema ikiwa pombe imenifanyia hasara ya namna gani nilipoteza 1500 na ya Kingfisher ilikuwa 500. Hiyo ni 2000 na alikuwa amekula kuku yangu. Kuku yangu alikula ya 500. Hiyo ni 2500 na nilikuwa ni nimemlipia pikipiki ya kukuja. Pikipiki ni 500. Nilingorota. Watu wasikudanye, katika ujana wangu nilifanya mabaya. Katika utoto wangu nilifanya mabaya. Hakuna mtu alikuwa anafuta bangi kama mimi. Oh my God. Mimi I was smoking gang. Nilikuwa na shida ya kifua. So nilikuwa nakuvuta sigara, nilikuwa navuta sigara kubwa bangi. Sikia vile budget ya Kanyari imeenda. Kitu kidogo tu kwa wasichana. Sehemu tu ingine kidogo. Yenyewe ukistaajabu ya Musa, utayaona ya Kingfisher. Kanyari is a good storyteller. Umsa nafaa kufungue tu podcast, achane na story ya kanisa, afungue tu podcast. Tutamfollow, tumpe views, tumpe likes. Juu, umse anaweza chapa story. Nasikia kitu Kingfisher ilifanyia. Ati anamsha na dema kienda job. Maybe yo Kingfisher ilikuwa na mchele jameni. Kingfisher inakuanga strong. Umse atani huwa. Umse ni kalewa walai. Nikalewa Kingfisher mbili. Akagonga Kingfisher mbili na bado akalala. Anyway, ukistaajabu ya Musa, utaona ya Kingfisher. Ndiyo hayo maneno, miss next ya kusema, tuende in the next video. So, in this video, Kanyari anajaribu kutafuta dem akonado, yani dem bombe, rich girl. Kumbe hadi wanaume wanatakanga mademu wenye wakona pesa. And it's true, actually it's every man's dream kukua na dem wenye wakona pesa. Kanyari pia ndio huyo hapa hivi anakatia dem online. Dem mwenye ako na do, ako na kila kitu, dem anaishi solo. Umbo yake, acha tusikie kuhusu kwanza umbo yake. Let us check. Nini kitakusumbua? You have a big boobs. No, nini kitakusumbua nayo? Like these are just things that you're gonna enjoy touching. Ni ukweli. Lakini sasa hiyo ni kubwa. Sindio, at least naweza tushia kwa mikono yako. Sindio, at least naweza tushia. Unalala hapo katikati. Acha tupose na hapo kwanza. Walai, wala vile Kanyari ameshika kichwa. We, ni ukweli. Walai, umse ni simp. This guy is a umse ni simp. Wala vile ameshika kichwa. Ni ukweli. Umse ni simp. Simp, this is a simping machine. I'm all alone in a 5-bedroom. I'm not married. Only me and my small pet. By then, nilisikia ukiongea mambo ya umbwa. Eti nani yako na umbwa akuuzie? I imported. Umbwa zinanunuliwa hapa Kariobangi. Una import umbwa, swali. Ndo yule pale. Imela? How much is that pet? 240,000.
4,500. I'm telling you. But it's a pure machine. I imported. Why are you importing so expensive things? Na kuna vitu za 4,000, 5,000. So this is what I always wanted. Like how? Umbwa, dogi, 140. Una import aje umbwa. Una like na kuna umbwa uko isiko ya ambwa uko Kakamega. Unapata umbwa na 150, 200, unapata umbwa fresh, safi dogi, safi sana. Chihuahua ingine, chihuahua natural. Unapata chihuahua ingine kienyeji safi na 150 ama 200. Dogi inalishwa kwa matanga, dogi inakula tu kwa matanga. Unanunuaje umbwa watu wengine wanataka hivi boko. Watu wengine wana 140. Nimesikia vibaya. Tell you. Yeah. I'm not this lady who is in the family. Okay, I know you're not judgmental, but I'm not a lady who is too much into family because I've not grown where there's love, like nimeona wazazi wakiwa pamoja. That made me work so hard. Okay? Yeah. That I'm alone, I'm living the best life. Hata kama sita afford ile gari kubwa yenye nataka ku drive. And this lady who is gonna take hata heri nichukue kahaya. Nikwambia nipatie kahaya ni drive gari yako kubwa. Unapenda vitu kubwa kubwa? Yeah, I love big things. Like, mi napenda kitambi yako. Hai. Hii kitambi yangu kubwa. Of course, why should I be on a mind trying to... Si nitafuta kwa ndevu. At least kuna kitu ya kunipaya. Stop. Watu ya kitambi unajua kuna problem moja. I don't care about the problems. At least yo. Sasa dema anafanya confession. Atio napenda kuishi solo, like single. Kitu nimekuja ku realize since time of creation, hakuna dem anaweza furahia kuishi solo. Atio hao wenye wanatuambia oh I'm single and happy, single and not searching. Bullshit. Like hakuna dem anaweza furahia. Wewe alijaribu, akajaribu, ikamshinda. Ilimshinda, ikikushinda acha kujustify ati oh I'm single and happy. Hakuna, haujafurahia, you are not happy, kiundani unaumia. Hey, and then suddenly ladies are obsessed na kitambi. How aje? Like okay, ndevu yeah, nilinyoa jana. Okay, ndevu, yes, ndevu inaeleweka, but then kitambi, small intestine, large intestine, minyo mingi, you're there, oh my man, oh kitambi, nalalia minyo. Bullshit, hizo ni nini? Ah, watu wanahitaji viboko. Ati oh kitambi, hizo ni nini? Like suddenly all ladies are obsessed na oh mwanaume babas mwenye ako na kitambi, oh ndevu inaeleweka, but then kitambi, ah. Sasa acha tusikie mbona na B ameamua kutoka kanisani akakuja TikTok. Imekuwaje na B ametoka kanisani akakuja TikTok? Amekujia sadaka ama amekuja kuokoa waumini? Acha tusikie. Huyu Kanyari squeeze hatoki live. Na sitatoka, mbona wewe uko live? Mbona watu wanataka nitoke live na nyinyi mnakaaga live? Hapo mnakuaga ndio utakuaga na nyinyi. Chenye mnakulaga tunakula ya nyinyi. Sitatoka. Kanyari ameigia, chenye munakuraga, lazima munigawie. Viki nalia manasema kwa US. Tunakura na nyinyi. Ako US. Anasema kwa US. Mungu akubariki sana Viki nalia ukua pande ya USA. Please, andika message uko wapi. Watu wanataka nichoke TikTok dieda watu. Nisi toki to. Mbona hawa kwa huku? Mbona muko TikTok? Na munataka wewe utoke? Ati Kanyari ako TikTok anakula pesa zetu. Nitakula pesa. Ile munakulaga tunakula nayo. Watching from Germany. Kanyari amesema atoki TikTok. Amesema atoki TikTok. Na kitili mleta ni pesa. Na place mi napenda Kanyari. That guy is straightforward. Like, ako tu umse ako straightforward. Amekujia sadaka zake. Amekujia sadaka zake. Na juu nyinyi ni mafala, endeleeni tu kumpea hizo malayo na makip.
Mi na msupport. Kanyari kanyaga hizo pesa kukanyaga. Mcheki mse ana complain hapo ati. Ati yo nilikutumia sadaka 500. Imechukua miaka. We kiendacho kwa mganga hakirudi. Una expect aje 500 irudi na ishaenda kwa mtumishi wa Mungu. Kanyari hizo pesa kanyaga. Na ukishindo uniite nikusaidie kuzikanyaga vizuri. Ha? Juu nyinyi mafale endeleeni tu kumnini. Endelee anyway. Mimi siwezi, I'm not judgmental. Ni Mungu atakuja kujudge mtumishi wake. Au sio? Yeah, mzee hizo videos za Kanyari zimenimaliza kabisa. Mzee alikuwa ananivunja mbavu bana. Ha? From pastor to comedian. Hii maisha tunaelekea nayo wapi? Lakini anyway, there's a say which says do what makes you laugh, so do what makes you best. Kitu kaa hiyo. Hadi hapo wazee tumemaliza. Ebu mnisuggestie next TikTok videos, ha? Mnataka tuongelele nani in the next video? Niambia hapo hivyo kwa comment section. Click that bell, ha? Click your notification bell yenye iko hapo. Drop a comment hapo hivyo. What do you like? What do you dislike? Nipe thumbs up hapo hivyo. Follow us on TikTok, Instagram, all social media platforms at Anko ETV channel. I'll see you. Until next time, see you guys.